Tukiendelea ni kwa maandamano ya leo ya kupinga mswada wa fedha yalijumuisha vijana ambao walijikusanya katika makundi kwa kutumia mitandao ya kijamii katika kile kinachoonekana kuwa mabadiliko ya desturi ya maandamano humo nchini. Tofauti na maandamano ya awali yaliongozwa na wanasiasa na waandamanaji waliojihami kwa mawe na silaha butu, maandamano haya yalijumuisha kizazi cha vijana waliojieleza kwa maafisa wa polisi kuhusu haki zao kwa lugha ya Kiingereza. Hii hapa taswira ya maandamano ya kizazi kipya. Wakijikusanya mapema leo kupitia mitandao ya kijamii, huku baadhi hata wakitumia alama ya reli almaarufu hashtag kutuma ujumbe kwa wabunge wao, wakiwaonya kwamba walikuwa waajiri wao na walikuwa wakiwatazama kwa karibu kuhusu mswada huo wa fedha. We have a voice and we are here to use it. That's why we are demonstrating today, to show that without mincing our words, the youth of Kenya strongly reject the finance bill as it stands today. Vijana hao wanaojitambua kama mashujaa wa matumizi ya mitandao ya kijamii walijielezea kupitia mitandao hiyo. Walitumia kauli mbiu kupitia alama za reli almaarufu hashtag kama vile Occupy Parliament, kutoa wito kwa waandamanaji kufika nje ya majengo ya bunge, na pia Reject Finance Bill, kutoa wito kwa wabunge kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Nimesoma na kuelewa, lakini sasa katika ile mikakati ambayo wameiweka ni kama inaenda kuaffect, inaenda kunyanyaza. Hii leo vijana hao waliandamana katika barabara za jiji pasi na kuwepo kwa mwanasiasa kuwarai kwa kauli mbiu za TBIM na Tialala. Kiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.